kutoa shukrani katika uwanja wa shule ya upili ya Larmudiac huko Njoro, kaunti ya Nakuru. Ruto aliandamana na naibu wake katika shagwa, magavana wa Nakuru Susan Kihika, kinara wa NC Musalia Mudavadi na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza. Ibada hiyo ya kutoa shukrani inajiri siku moja tu kabla ya mahakama ya upeo kuamua kesi inayopinga ushindi wake wa urais siku ya Jumatatu. Hebu na tupate kinachojiri. Christ is praying for that person with a different opinion from you. Si Mungu akubuke our present elect kwa sababu ya matendo kama hayo. Si inue tu mikono useme Mungu kubuka mheshimiwa William Ruto siku ya kesho. We are praying for our nation. We are praying for our leaders today. Our president elect and all other elected servants of God. We are praying for a special and more refined wisdom in Jesus' name. Ya kwamba amani yangu na waachia. Tumekuja kupokea hiyo amani. You are the greatest giver. Na hivi sasa ni afueni kwa familia ya Diana Chepkemboi.